significance of giving. Whenever you give, you are supposed to give with a revelation. Giving is it's very spiritual. Na ni jambo ambalo ni la kiroho sana. When you are giving, you are supposed to understand. Unafaa kuelewa it is very spiritual to give. And therefore, whenever you are not giving, wakati haupeani, kuna vitu vingine ambavyo pia hazitendeki kwako. Jambo la kwanza ningetaka kulitaja, giving is an act of worship. Wakati unapopeana ni kitendo cha kuabudu. Na wakati unaposema kupeana tu sio semi tu kupeana kitu kanisani sadaka ile unayopeana. Sio game mambo tu ya mali lakini nasema mambo ambao wakati mwingine unajikubidi upeane, you offer your body as a living sacrifice, you offer your time, masaa yale unaotoa kwa nyumba ya Mungu, kwa kazi ya Bwana, it's also giving. Hawezi ukaabudu na ukose kutoa. No worship without giving. And you become what you worship. Na mtu huwa anapatikana, unapokea nguvu za kiroho kulingana na level yako ya giving, kulingana na level yako ya worship. So niseme ya kwamba giving is the highest form of worship. Giving is an action that demonstrates love. Wakati unapopeana ni njia moja kuonyesha upendo. Kama unapenda mtu na hauwezi kumpatia kitu in the actual sense, yule mtu ukimwambia unampenda ni kana kwamba hakuamini. Kama ako na shida huwezi kumpatia hata chakula. Kama ako jana huwezi kumpatia kitu. Alafu namwambia unampenda. Hiyo inakaa iko na maswali. Huo upendo uko na maswali. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his one and only son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Jina Bwana libarikiwe. You can imagine the love of our God. Ya kwamba hakuwa na wana wawili. Na huyo ndiye aliyetoa kwa sababu ya upendo. Akabaki bila. Hiyo inaonyesha level ya upendo. And that's why I've said the measure of your giving is the measure of your love. Unafaa kujiexamine, unafaa kujipima. Is there anything that I cannot give unto God? Kama kuna kitu ambacho huwezi kumpatia Mungu, that means ya kwamba hilo kile ambacho huwezi kupeana kiko juu yako. When you are giving your tithe, Leviticus says, wale watu ambao tuko na ngombe, ukihesabu ngombe moja, mbili, tatu, ufike tisa, ufike kumi, uone hii ya kumi, ndio inafaa kupeana fungu la kumi. Ukipeana hivyo uone ya kwamba huyu amepotea macho. Maandiko huwa inasema kwamba upeane huyo ambaye unaona sio mzuri na substitute yake. You are supposed to give God the best. So Abel gave the best. Alijua kulingana na vile ninavyompenda Mungu, my God deserves the best. Can you turn to your neighbor and tell them your God deserves the best? When you are giving, you are supposed to understand the heart of God. How we give is a proof of how we honor God. Honor is not just in the size of the gift, but in the heart that gives. If you honor God, ukiheshimu Mungu unaheshimiwa. Ukiheshimu Mungu unafanya Mungu anafanya watu nao pia kuheshimu. Any time tunapoonyesha Mungu madharao, kile kitu ambacho Mungu alikuwa amenena, kila baraka ambayo Bwana alikuwa amenena kwetu inatuondokea. Ukiheshimu Mungu anakuheshimu. Kile Mungu amesema kwako na kwa nyumba yako na kwa generation yako kinaweza kikawa maintained na honor. When you honor God, wakati unapomheshimu Mungu, wakati unapofundisha watoto wako kuheshimu Mungu, wakati mimi kama mchungaji na kufundisha kuheshimu Mungu, kile ambacho Mungu amenena in this ministry kitakuwa maintained through honor. So if you want to maintain the prophetic grace, if you want to maintain neno la Bwana juu ya maisha yako na the blessings of God, continue honoring God. Na Mungu anakati unapoendelea kumheshimu, anafanya uheshimiwe kwa jina la Yesu Kristo. Point number 2 ambao nataka kuleta kwako, giving is a principle. A principle, it is a law that explains or controls how something happens or works. Kuna vitu hautabadilisha. Whether you like it or not, kuna vitu hautabadilisha. Nikiwa na hiki kitabu changu, nataka kuamini kabisa kwa jina Yesu Kristo. Na niongee na lugha, nikitangazia wewe kitabu usiteremuke upande juu. Nione kana kwamba kitapanda. Kwa sababu nimekuwa nikiombea watu deliverance, na nimekuwa kipokea uponyaji, na nimekuwa kipokea ukombozi. Ripu shaka para dabazi. Ripi ketezide bigadi bagadi buzanda. Naongea kwa tags, ni maintain kikitabaa kwa, likikae kwa hewa ama kipanda na huko juu. Lakini, the more ninafanya, kinaaguka kwa sababu, kuna law ya gravitation force. So giving, it is a spiritual law. Mijambu polo ninatawara, kuna sheria inatawara kwa hii territory, kwa in this realm. So however spiritual you can be,
Unaweza ukaomba Mungu ubarikiwe uongee na tongues. Lakini nataka kuambia kwamba giving is a principle in a way kwamba kuongea unaongea na lugha. Unaomba na lugha. Unaiba na lugha. Ole la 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 bosia. Lepeketezie bona. Lakini ukitoka hapo unabaki hauna chochote because there are principles that you are not honoring. The Bible says, give, it will be given to you. At good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. But with the measure you use, it will be measured to you. Kile unachopanda ndicho huwa mtu anavuna. It is a principle. At least nikiwazungumzia watu wa territory yetu, majority of us are farmers. Ukipanda avocado, hauvuni machungwa. Na ukipanda avocado biri, havuni matunda kama ya eka moja. It is a principle. Kile unachopanda ukipanda kidogo, unavuna kidogo. Afu Mariki nasema, you give it, it will be given to you. Good measure. So kuna sasa unapanda begu kidogo, unavuna mavuno kidogo. Unapanda kwa wingi, unavuna kwa wingi. Alafu inakuwa ni pressed down, inazidiliwa. Shaken together, running over, will be put into your bosom. If you want to receive, you must be a giver. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you give will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together. And learning of. Bible says, remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. Baada ya kupanda na mita moja, kila shimo nitaweka mahindi moja, alafu niruke mita mbili, nipande nyingine hapo. Nyingine nipande baada ya mita mbili hapo. Kwa eka moja ujaze debe moja. Umepanda sparingly. Shamba bado nimegetumia gunia moja, umepanda debe moja. Wakati wa kuvuna na unyamazishe wale watu wengine pale Karatini na town. Niende hadi mgoda ikangima bebe. Na mwingine naye pia hata akuulize ulipanda kiwango gani? Imagine mimi eka moja, nilipanda debe moja. Mwingine akwambia na mimi nilipanda eka hiyo moja na gunia moja. Wakati wa mavuno acha ufike. Mwenye kupanda debe moja labda akivuna akwambia niko na gunia moja. Mwenye alipanda gunia moja akwambia niko na gunia 10. Tofauti ni nini? Ni begu vile mtu alivyopanda. Whoever sows sparingly will also reap sparingly. In the realm of the spirit, whatever we do in this kingdom, it is sowing a seed. Whatever you do in this kingdom, kile unachokifanya kwa hii dunia, ni begu wa tunapanda. Na ukipanda kwa hamba, unavuna kwa uhamba. Jina Bwana barikiwe. And the more you do it, the more it will come back to you. Giving is a way of killing materialism, which is idolatry. Wakati unapopeana, kuna vitu unaua. Kuna roho ya tamaa ya mali unaua ndani mwako. Na hiyo tamaa inakuwa ni idolatry. Idolatry ni kusema kama unaomba sanamu. Some of the Christians, Wakristo wengine, they are idol worshippers. Hata kama wanaabudu Mungu wa kweli. Because what you love most, kile unachopenda zaidi ya Mungu, it becomes an idol. So when you are giving, it is a one way of killing materialism. Ni njia moja ya kuua hiyo idolatry, hiyo idol worship. So because when you are giving, wakati mwingine especially watu wale ambao ni wa Kikuyu, wakitoa wanasikia uchungu. Until you give, baka usikia kwamba hii. Hakuna kitu unaweza ukakosa kuzuiria kwa Mungu. That's when you shall know. Sio wewe unaishi, ni Kristo anaishi ndani mwako. Naye Mungu akamwambia Abraham, baada ya kukawia hana mtoto. Ameishi miaka mingi kungojea mtoto. Alafu baada ya kupewa mtoto, Mungu anamwambia, nipatie huyo mtoto. Aone kama atatii kama anampenda. Vile alivyoona Abraham ametoa mtoto wake, akamwambia Mungu chukua. Abraham alipita mtihani wa Mungu. Sijui ni watu wangapi ukifanyishwa mtihani kama ule unaweza ukapita. Ivone, okay, Mungu anakujaribu na vitu zingine dogo dogo, fungu la 10, umepokea 1,000, lakini unaambia Mungu, hii hata initoshi, nilikuwa nataka 10,000. Hata fungu la 10 na 100 utoi. Mungu akiona hivyo ndivyo unakaa, kutembea naye itakuwa gumu. Kumwambia Mungu vile unavyompenda, kukuamini itakuwa gumu. Jina Bwana libarikiwe. Atasema kama vile alivyoambia wana Israeli kwamba hawa watu wananipenda kwa midomo, lakini mioyo iko mbali. Mungu anaangalia moyo zaidi ya vile unavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyokuja hapa kanisani unamwambia Mungu, Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Kwani ulinipenda. Hasa Mungu anakujaga kuchunguza moyo. Tamudushe tena roho wega goroini kaniguo arauga. Hasa watu wengi isipokuwa wewe. Mungu anaona ya kwamba hawampendi, wanampenda kwa midomo, lakini mioyo iko mbali. Mali yako ipo, moyo wako unakuwaga pale. Sasa kuna watu wengi mioyo yao haiko kwa Mungu, iko Equity Bank. Such that in case usikie, may God forbid, Equity Bank kimeisha, moyo wako unaweza ukasimama tu hapo papo. Biashara kwa shikirishio the ku andalira we, akoroka rugame, kinyawe kanitha ini. Sasa ukitaka kuua roho ya kupenda mali unapeana.
Na ndio sababu sometimes giving it is painful. Kuheana kweruo na waga weo tale waigwa ruo. Lakini hiyo uchugu nasikia kuna kitu kinakufa. Na Mungu anapotembea na watu, hatembei na watu walio hai. Anatembea na watu ambao wamekufa. Hawana maisha yao. Ukiona Paul akiandika Galatians chapter 2 verse 20. I'm not the one who lives but Christ lives in me. Paul akisema kama ni Kristo anaishi ndani mwangu ni kwa sababu alitembea na Mungu vitu zingine zikafa. Ukiona Mungu akiitisha mali kwako kuna kitu anataka kuwa ndani mwako. Na ili atembee pamoja na wewe. Uwezo ukatembea na Mungu ukiwa na roho ya tamaa. So Mungu atembei na watu walio hai. Ukiwa hai unatoa unasikia ai hapana. Watu wengi waliotembea pamoja na Mungu walioaminiwa neema ya Mungu ni watu ambao walishinda mambo ya dunia. Kama unataka Mungu lazima uasend above, lazima uende above kile watu wa kawaida wanataka. Colossians chapter 3 verse number 5. So put to death the sinful other things lacking within you. Have nothing to do with sexual immorality, impurity, lust and evil desires. Don't be greedy, for a greedy person is an idolater, worshipping the things of this world. Paul anaposema in the book of 1 Timothy chapter 6 verse 9, inasema kwamba those who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Wale watu tamani hupenda kutajirika huwa wanaigia kwa hofu, wanaigia kwa huzuni. And the Bible says wanajiduka na hofu kwa mioyo yao. When you have eager to get wealth, watu wale wanapenda kutajirika ni wale watu wanaenda kwa Illuminati. Unaambiwa ukijoin Illuminati utapewa utajiri, utapewa mali, utapewa gari, sijui utapewa ABC, do not do hizo zote. At the expense of your soul. Baada kwa hili fulani utaacha hiyo wealth, unaenda hell. Verse 10 says, for the love of money is the root of all kinds of evil. Some people eager for money have withered from the faith and pierced themselves with many griefs. Amaya mad, ndio baya. Isikuogoze. Mtu anayependa pesa unaambiwa da uwe, nitakulipa. Unaua. Kile wewe dete mno hauni ho shaitani yakorago wale. Giving draws us closer to God. Kile kitendo cha kutoa ambacho ni worship kinakufanya umkaribie Mungu. But store up for yourself treasures in heaven where moths and vermin do not destroy and where thieves do not break in and steal. How can you put your treasure? Mahali kama pale, it is when you give. Vitu nyingi ulizo nazo umesaidia jamii yako, hiyo ni yako. Kile umepatia watoto wako, hiyo ni yako. Hautaipata biguni. Watoto walikuwa na right ya kulishwa na kuvalishwa na pewa haki zao. But whatever you do for the kingdom, whatever you give in the name of our God, it is an investment. Na inakufanya ukaribie Mungu zaidi. Verse 21. For where your treasure is, there your heart will be also. Inasema, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. In this kingdom, when you are serving God, you have to purpose to serve God and Him alone. Sisemi tusitafute pesa, tafuta pesa. Lakini tafuta pesa, moto yetu ya kingdom seekers fellowship inasema you seek first the kingdom of God and His righteousness and the rest shall be added. So you cannot serve God at the same time you serve money. Another point, giving is an eternal investment. When you give in the work of God, ukipeana kwa kazi ya Mungu, kile ambacho unapeana kwa kazi ya Mungu, kile unachopeana kusaidia maskini, inawekwa kama eternal investment. Utaipata pale mbinguni. 1 Timothy chapter 6 verse 17. Command those who are rich in this present world not to be arrogant, not to be to put their hope in wealth. Usiweke tumaini lako kwa mali, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Watu wengine wengi ambao hawaendi kanisani na ni matajiri ni kwa sababu wamejaa kiburi ndani mwao. Wanashindwa nini niombe nini, nini sina. Verse 18 inasema kwamba command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous and willing to share. Can you turn to your neighbor? Mwabie bili willing to share. Kitaka Mungu abariki maisha yako na maintain kwa baraka na generation ibarikiwe, be willing to share. Ambia jirani yako, mwabie hata ukibariki uende pole pole. So Mungu akikubariki, kuwa baraka kwa wengine. Na ili wakuombee Mungu uishi miaka mingi. God opposes those who are proud, but He gives His grace to them that are humble. Unapoona Mungu akikubariki, endelea kunyenyekea. 19. In this way, they will lay up treasures for themselves as a firm foundation for the coming age, so that they may take hold of the life that is truly life. Unaweza ukatumia mali ya hii dunia kujiwekea hazina huko mbinguni. Unaweka foundation nzuri. Mali uliyonayo hapa ya udhari, mali ya hapa duniani, njia utakaokaa nayo itakusaidia kujua vile utakavyokaa kule mbinguni kama unifanya kazi ya Mungu vizuri. Jambo la mwisho, giving reveals our spiritual maturity. The Bible says Ecclesiastes inasema kwamba vile mali inavyoongezeka waraji huongeze. Wana gaya kurathima mono na ugwari maigia.
Waka onile dedo shioke ona imare hanagira hamwe. Ujaona ukiwa na pesa ni kama watu wametumwa kwako. Kona mwanake wa brother ino ni oka hau uguo. Nakalimu uti ya tida hau uguo. Akoli ya kasha ini kahire. No, Afro Cinema continues zone. Taji ni heire. Ephesians 5 verse 11. The more you have, the more people come to help you spend it. Mtu ambaye amekoma spiritually, he's a giver. 2 Corinthians chapter 8 verse 7. But as you abound in everything, in faith, in speech, in knowledge, and all diligence, and in your love for us, see that you abound in this grace also. Hapa, Paul alikuwa nazungumzia kuhusu ya proportional growth. Haya, tumesema giving is an act of worship, diyo tulianza nayo. Number 2, tukasema giving is a principle. Tukasema ya 3, giving is a way of killing materialism, which is idolatry. Tukasema ya 4, giving, eternal investment. I love you again. Draws us closer to God. Hiyo igine. It reveals our spiritual maturity. Sasa hata ukisahau, at least kumbuka hizi nimekupatia.